Na bwana Igathe, natofurahia kwa umekalia kigoda. Wanasema kaliai kigoda mheshimu, lakini sisi leo hatutakuheshimu, tutakuuliza mabonge ya maswali kwa mujibu wa wananchi. Igathe nani? Igathe ni mzaliwa wa hapa Nairobi, hospitali ya Pumwani. Ni baba, nina watoto watatu na mke. Na pia mimi nilisoma masomo ya uchumi na sosiolojia. Na pia niko na uzoefu wa kazi kama manager mkurugenzi wa makampuni mengi hapa taifa la Kenya. Na pia nilifanya nikifanya hiyo kazi, pia nimefanya kazi mingi za umma. Nimekuwa chairman wa board of governors ya Bishop Gatimu Gandu Girls, nimekuwa mwenyekiti wa Kenya Association of Manufacturers, nimekuwa mwenyekiti wa Petroleum Institute of East Africa. Nina uzoefu wa kufanya kazi, kwa hivyo mimi ni addict wa kazi yani. Mimi si addict wa mdomo sana, lakini addict wa kazi. Lakini katika hii inaonekana wakati wa kampeni watu wanataka niongee zaidi ya mfanye kazi bwana, mpaka wananicheka nikifanya kazi nashindwa. Wa Kenya wamependa domo kuliko kazi bwana. Na wewe ni mtenda kazi? Mimi kazi yangu mwoshaji magari. Mimi mwoshaji. Mlipaji nauli katika matatu. Bisa. Mlipaji nauli katika, kwa sababu jiji Nairobi, kazi za meneja mkurugenzi ni ngapi na kazi ya gavana na wa Nairobi ni ngapi? Pengine ni moja ukihesabu, lakini kazi zile mingi hapa Nairobi ni kazi ya waiter, ni kazi ya kuosha gari, ni kazi ya matatu, ni kazi ya kuuza sokoni. Kwa hivyo kampeni zangu ni za kuelewa wafanyi kazi ambao na wafanya biashara ambao wako na hizo kazi, tungesaidiana vipi. Naam, tutarudi hapo kwa hizo kazi ambazo umezifanya. Watu wanajiuliza mbona huku zianza kitambo, lakini kuna hii picha moja ambayo mwelekezi wangu naomba ulikuwa ukifanya Equity Bank. Naam, kabla